na nataka kuencourage watu wa join sana sana wanawake. Wasiogope juu ni game tu kama kawaida. Siwezi sema hapa utagongwa utaumia. Hata ukiwa football pitch unaweza vunjika mguu. It's same here. It's all about just discipline. You train hard. Juu inakusaidia mwili unakuwa flexible. Akili pia ki healthy. Ni muda tulienda ilifaa tufanye election. But now kulingana na Sport Act hatukuwa tume comply na Sport Act. Uchaguzi ikapondiwa. Na kwa sababu wale watu wamekuwa kwa ofisi interest yao haikuwa ya uchaguzi, wamekuwa wakicheza na sisi paka na mchezo ya paka na panya mpaka walipelekwa kotini ndio wakasimamishwa. So nafikiria court ilitupatia nafasi tena ya ya kufanya election. Ni nafasi mzuri sana sisi kama karatekas. Hatujakuwa na tangu Sport Act hatujakuwa na election. So wakati huu kisheria ambalo nyinyi wote mnaijua, elections iliitwa baada ya mwaka mingi sana kabla hatujafanya elections kulingana na sheria. So wakati elections iliitwa, so mimi kama wakati wa 2017 ilikuwa na vai, lakini elections zilikuwa cancel at the last minute. So wakati iliitwa nikasema wacha nirudi tena niongee na wenzangu ili nione kama tunaweza sikana tufanye kazi pamoja. So hiyo ndio sababu leo tuko hapa kutafuta kura hapa shule. Kuna hii syllabus ya CBC. Kwa sasa mimi ndio chairman wa WATKA ambayo inasimamia World Authority Traditional Karate. Nimekuwa kwa karate kwa miaka kama 20 tangu high school. So niko kiwango ya third dan black belt. Na nimekuwa chairman for 3 years kwa WATKA ambapo tumekuza vipaji mbalimbali, tumekuza vijana, tuko na timu tunashiriki katika mashindano ambayo inatengenezwa na ofisi ya kitaifa na hata mambo ya ugatuzi imetusaidia sana ili tuweze kuboresha mchezo wetu wa karate. Na hapo mbeleni mambo ya karate imekuwa ikifanywa kule Nairobi peke yake. Na tumekuwa na Kenya Karate Federation ambayo haijakuwa ikiangalia maslahi ya karate kwa ukubwa. Lakini kwa sababu tumekuwa na ugatuzi imetusaidia kudevolve karate as a sport. Right now vile tunaongea kama Western Region officials wote tumekubaliana kwamba we will be supporting engineer Binga Kijabe kuwa president wa KKF. Na kwa sababu ni mwamko mpya, inamaanisha tunaanza ukurasa mpya ili kutekeleza na kuendeleza mambo ya karate. Na tumai ya kwamba kupitia kwa hiyo new federation KKF with the new officials we will be able to steer karate ahead.